السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد الحمد لله. بس كنا قصة كمoja كمتوكزيها كندا. كنا مmoja mwanafunzi mmoja katika university basi ikatokezea kwamba mtihani wake anaofanya siku anaofanya mtihani ilikuwa siku ya Ijumaa. Na siku ya Ijumaa hiyo hiyo yeye alitarajiwa aende akasalishe katika msikiti. Na hakuna mtu akuswalisha isipokuwa yeye. Watu kule wanamuita na yeye akamwambia kwamba mimi nina mtihani sitoweza kuja. Akaambia sisi hatuna mtu akuswalisha huko. Tunakutegemea wewe tu basi. Kiwa kuyaje huku swali Ijumaa hatusaliwa. Basi akaona huu mtihani mkubwa sana na kweli hakuna mtu kusalisha. Akazungumza na walimu wake wa university, akamwambia mimi na swali ya Ijumaa na kuomba hii time mbadilishe. Akamwambia vipi tabadilishwa time ya mtihani kwa sababu ya wewe mtu mmoja. Mtihani ushakuwa fixed university, hauwezi kubadilishwa. Wewe na yeye yako. Ama utakuja kufanya mtihani au utaona kusali na kasali. Basi akakaa ikawa sasa anafikiri kwamba kule kuna sala na hakuna mtu kusalisha isipokuwa mimi. Na huku kuna mtihani vile vile mtihani wangu katika university ni muhimu sana. Mwisho akaona akatawakal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bora ni kasalishe, nikishasalisha kule Ijumaa halafu nitarudi. Na pale katika university yao na kule ambao anakwenda kufanya mtihani ni mwendo wa gari karibu nusu saa. Akatawakal akenda, akasalisha Ijumaa. Baada ya kushakumaliza sala ya Ijumaa tu pale pale akatoka mbio akapanda gari haraka haraka akarudi mpaka university. Imefika university imebakia dakika kumi mtihani kumalizika. 10 minutes tu zimebaki. Walimu wake akamtikisia kichwa hivi kwamba wewe ulikuwa umelala. Huna sala, huna chochote na kulala. Najua jana akasema baridi. Basi akaruhusiwa kuingia na imebakia dakika kumi kumalizika mtihani. Sasa zakuja pale question and answer kwamba ziuchague A, B, C, D kama hivi. Sasa ikawa yeye time kibaki kidogo na zile question the answer nyingine question azijua kuzama kuzijibu. Ikawa answer anazopata mwanzo ilikuwa jawabu zake C. Sasa yeye kwa muda uliobakia akaona hapa mimi paper nyingi maswali haya. Ikawa answer zote anaandika C, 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 zote answer zote C kaandika. Just imagine. Bas. Mtihani ukesha pale kila zote kachukuliwa. Akajua yeye katika wasiwasi yake kama na wasiwasi mtihani usikufanya uzuri. Basi siku ile kutoka result kutoka result zake zikawa kafanya result zimetoka nzuri first class. Kapata high first division unexpected kabisa. Na kitu kinachoshangaza vipi answer zote zimekuja C C C C. Pale pale katana bahi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajalia ili kutoka mimi nikaenda nikasalisha Ijumaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kasaidisha mambo yangu yote. Hakuna kitu kama tunapoambua kuweka kitu swala zetu mambo yetu kuweka mbele, hakuna kitu kama swala. Tunapoweka mambo yetu mbele kwa swala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye mepesi kila mambo katika dunia na kwa mepesi. Lakini tukiweka swala kwa nyuma mgongo, ndio mambo tunahisi mazito. Mambo yetu mazito hayendi kwa sababu ya swala. Tunaswali tunapotaka wenyewe, tunaswali katika majumba na swali hasa uswali katika msikitini na kwa wakati. Swala si kitu cha hivi. Mtu tunaposwali tujue kwamba swala yangu hii mimi sasa ya mwisho naitunza hii ya mwisho, pengine sujudu yangu ya mwisho leo hii. Sijui kama nitamaliza siku yangu, sijui kama nitamazika usiku leo. Kwa hivyo hakuna kitu kama swala. Saida Aisha radhiallahu anha anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sala mauti, usia wake wa mwisho, maneno ya mwisho anasema swala, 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 swala. Anahusia kuhusu swala. Kitu cha mwanzo tutaulizwa, tuhesabiwa, tutaulizwa tulizo kuhusu sala. Hatuulizi kuhusu jambo lolote kuhusu sala zetu, vipi tunasali sala. Kwa hivyo sala tukiweka mbele ya mambo yote kwa pesi dunia na akhera. Ama sala tukisema mgongo tukasali na kuzaka sisi, hapo tunapata mashari katika dunia na akhera yetu kwa ngumu vile vile. Kwa hivyo tazama, huu ni mfano mmoja katika mfano mzuri sana. Umekuja mwanafunzi katika university na vipi ka sacrifice kenda kusali Ijumaa na yeye ndo kasalisha Ijumaa, alikuwa hakuna mtu akusalisha isipokuwa yeye. Na Mwenyezi Mungu kamsahilishia mambo kama mtihani. Na mmoja huyo katika mwanasuoni mkubwa sana sasa hivi anatoa mawaidha hata katika hizi Peace Television. Mwenyezi Mungu atujalie sisi, atubarik, atuhidi kwa sote, rabbil amina. Shukrani, jazakallahu khair.